Al-Miraj Integrated High School ni shule iliyotokana na Al-Miraj Academy inayopatikana Likoni Ferry. Al-Miraj Integrated High ni shule ya sekondari ya chini, yani junior secondary ya mseto. Ila wavulana wana kitengo cha boarding. Shule hii inapatikana Likoni, barabara ya Shelly Beach. Tunafundisha masomo ya shule na ya dini ya Kiislamu. Tuna mandhari nzuri, madarasa ya wanafunzi wasiozidi 30, maabara ya kisasa na bwani la kujitegemea. Ina viongozi na walimu waliohitimu na wenye tajriba ya kufunza mifumo ya 844 na CBC. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0728-058-626 au 0733-129-771.